Kanisa, nilichelewa kidogo DC kuingia kupata mahubiri, lakini nilinong'onezewa kuwa ulizungumzia kuhusu Isaya 38. Na tukijipanga kwa njia hiyo kama hii nchi yetu, nataka kuomba kanisa, kanisa letu takatifu na kanisa zote, tuombee hii nchi. Tuombee hii nchi kwa sababu mahali tuko sio mzuri. Nasema hivyo kwa sababu kwa muda mrefu sana hatujawahi kusikia vitu ambaye inafanyika sasa. Mnasikia wasichana 42 miili inapatikana kule Kware. We condemn whoever did that. Tunataka kusema tunalaani kabisa yoyote ambaye anaweza kuchukua maisha ya mtu ambaye hana hatia na kuweka kukatakata na kuweka hakuna utu. Ndio sababu nasema kanisa inahitaji uombe nchi sana. Tunalaani hawa, na mimi naomba Mungu awapeleke hawa mahali ambayo iko moto kule hell, jahanamu, wapeleke jahanamu. Mimi nataka pia kusema kwa serikali yetu tukufu, naomba na ninajua police officers, majority of police officers are good officers, majority, wengi ni maofisa wazuri, kwa sababu mimi niliwahi kufanya na officers nikiwa commandant wa AP training college. Ni watu wamepatiwa masomo ambayo inasema unatumia sheria kila wakati. Mimi nataka tu kuwaomba fellow officers, usikubali kuambiwa unachukua amri ambayo haiko kwa sheria vile tulifundishwa. Mimi binafsi niliwahi kufikia hiyo mahali mtu anakuambia fanya hii, lazima tuangalie kitabu inasema nini. Maisha ya mtu kuichukua, sheria yetu inasema ikiwa iko hali ya hatari ya maisha yako ama maisha ingine, unaweza kutumia bunduki kupiga yule ambaye amehatarisha. Hiyo ndio sheria inasema. Kwa sababu mwizi akija na bunduki na amepoint kwa police officer, na unajua akirelease atakumaliza, sheria ni kuwa huyu police officer ana haki kupiga yeye kabla hajapigwa, kwa sababu that is the rule. Lakini mambo ya mtu ati ameingia supermarket kutoa maisha ya mtu, hiyo hakuna kwa sheria. Hata koti wamesema. Lakini saa zingine officers court, kwa sababu ni amri mtu anatoa, tufikirie mara mbili. Imefikia mahali ambayo lazima tuangalie hawa Gen Z ambao wana demonstrate lingana na sheria yetu, wakifanya maandamano wako ndani ya sheria ya constitution yetu. Tuwaheshimu, tuwapatie security waendelee. Na mahali ambayo wameheshimiwa wanaenda, hawana shida yoyote. Shida kuna wakati guns wengine wanaingia katikati deal na hawa criminals. Lakini hawa vijana, mimi naona wanabeba tu simu yao, wanabeba bendera, wanabeba vitu tu kidogo kidogo na maji ya kunywa, ama kama tiaga zingekuja wanaweza kujiosha. Hawa wako na amani na wana point, kwa sababu kwa hakika Kenya hii tunahitaji maombi. Kanisa, mimi hata sitachukua muda zaidi kuwakumbusha kuwa katika enzi hii umewahi kusikia kuwa watu zaidi ya 500 wanaokotwa msituni huko Shakahola, na mpaka leo hatujapata jawabu ni nini ilifanyika.
Kibas shetani imeingia kwa inchi. So lazima tuombe zaidi, zaidi. Lakini maafisa, sisi tusimame kwa imara kwa mambo ya sheria. It is only the law that will protect you. Wengi wenu mnajua, kuna wakati ilibidi nitoke inchi. Na nilitoka, kitu ambayo nilianzisha hiyo, ni kusimama na sheria. Nilikuwa nikiambiwa fanya kitu fulani, fanya hii, na ninajua hiyo haiko kwa sheria. Mimi nikamwambia mkubwa mmoja, mimi kulingana na vile mimi ni Mkristo, pia mimi nimesomea sheria, najua hii haikubaliwi na sitakubali. Stand firm, officers. Where you are given instruction that is not within the law, don't accept. Nothing will happen to you. Na hata Mungu atakubariki zaidi. Kuliko kukubali kufanya ile kitu ambayo iko kinyume cha sheria. Lakini nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wale officers walifanya na mmekuja, umeungana kutusaidiana na sisi kumsindikisha ndugu yenu ambaye ametuacha. Nakubaliana na MCA ya area, tusaidiane tuone kwa hawa watoto wake. This is Olakara TV.